Zuchu, Katemwa na Diamond. Huenda malkia wa muziki bongo Zuhura Othman, almaarufu Zuchu, yuko sokoni tena akitafuta mpenzi. Katika posti yake ya jana Septemba 2, 2022, msanii huyo wa WCB amedokeza kwamba kwa sasa hayuko kwenye mahusiano. Na nukuu, single tena, amesema Zuchu. Binti huyo wa Hadija Kopa alimbatanisha ujumbe wake wa kipande cha shairi la wimbo wa Wina kwenye maneno yanayosema, na nukuu, look at me, oh Lord, answer my prayers. Haya yanajiri hata kabla ya mashabiki kuweza kutatua kitendawili cha kama kweli anachumbiana na bosi wake, Diamond Platnumz. Katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, wasanii hao wamedaiwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, huku ukaribu wao na vitendo vyao vya kutiliwa shaka pamoja vikionekana kuizunga mkono tisi hizo. Mara nyingi wawili hao wameonekana wakistarehe pamoja, wakijivinjari pamoja, wakicheza miondoko ya kimahaba jukwaani, wakisema maneno ya kimahaba kuhusu kila mmoja kukumbatiana na hata kubusu. Hata hivyo hawajawahi kutangaza mahusiano yao wazi wala kukana. Wamekuwa wakiwazungusha mashabiki wao na kuacha kubahatisha tu.